Yes, sir. Williamsburg Bridge. This is the bridge of Williamsburg. Hiyo bridge ni ndefu sana. Hili ni daraja ambalo linaunganisha Brooklyn na Manhattan. Niko mitaa ya Williamsburg. Naitwa Williamsburg. Williamsburg na hili hapa daraja juu hapo mbele yangu. Naitwa Williamsburg Bridge. Ndio jina la ile daraja pale. Hiyo kule kunapita treni. Hiyo bridge hapo juu yani imetengenezwa ni sehemu zote tofauti. Bonge moja la bridge. Hili. Naliona hilo vizuri kabisa litazame. Noma. Bonge moja la bridge na kuna pia una uwezo wa kupita kwenda kutembea. Unataka kupita pita kwenda kutembea, kufanya mazoezi, kukimbia. Una uwezo wa kufanya hivyo vitu. Kuna sehemu za kutembea huku za kukimbia. Fanya mazoezi watu nini vitu kama hivyo zipo zote. Japokuwa sasa hivi kuna baridi sana, sio watu wengi wanakuja huku chini, wachache sana wanaweza kuja huku chini kwa sababu kuna baridi, tofauti na kipindi cha sama watu wengi wanakuja huku chini, lakini sasa hivi ni kipindi cha baridi. Kipindi cha baridi sio wengi wanakuja huku karibu na maji au wanakuja kushangaa tena huko kwenye bridge. Hapana, sio wengi. Watu wengi wanaogopa baridi, imekuwa kubwa. Kwa wana chill, lakini kuna maeneo fulani ya kuchill hapa, kuna vibenchi. Unaweza ukaja tu na msosi wako, kaa unakula mwenyewe, unapiga story na mwenzio, rafiki zako, nani? Ni wewe mwenyewe tu. Hii ndio Williamsburg Bridge baby.